Labda ndio tumefika maeneo husika. Hiyo mwali. Tumekuja kama watalii kwenye msitu mnene unaitwa Mkuyu. Ndio mwalimu. Kinachotakiwa tugawanyike makundi mawili. Kuna A na B. Mnanisikia wanafunzi? Ndio teacher. Hii leo tunajifunza kwa vitendo. Yes. Kilichopo ni kuzingatia masharti yaliyomo humu. Sawa. Unaona? Kwanza hamtakii kutawanyika ovyo ovyo, yani kama yani kundi hili linakuwa na msimamo. Alafu cha pili, hamtakiwi kuingiza masuala ya kimapenzi yani. Yes. Mtakuwa mmekosea sana kwa hiyo msitu. Wewe Omari wewe. Bange zako utakii kuzivuta huku ukiwa huku kwenye huu msitu. Nanielewa? Ili turudi salama salimini, tufike nyumbani kusipo na nani. Utaki kabisa kuvuta bange. Sawa, tisha nishakuelewa. Na vijana natakiwa tuzingatie haya ili tufanye kazi zetu kwa uadilifu ili tufike nyumbani mapema. Sawa. Unanisikia? Sawa, tisha. Kama nilivyosema, mimi kama mwalimu wenu ninawapa viongozi ambao mtatembea nao katika makundi mawili. Yes teacher. Kuna makundi A, kuna kundi B. Sawa teacher, kama ulivyosema. Sawa, mwenye hoja. Samahani mwalimu. Ndio. Umesema tusitawanyike. Unamaanisha huko kuna hatari yoyote ile? Kuna hatari, kuna wanyama wakali, lakini hapa tulipofikia wanyama wale wakali waje huko mbali ndio wako mbele ndio kidogo. Ila namna ya kujilinda tusitawanyike sana. Sasa mbona mwalimu umetuleta kwenye hatari? Ulinzi na mimi nimeshajiandaa pamoja na kwa mimi nimewaleta hapa, lakini msihofu. Sawa mwalimu. Mwingine. Lakini teacher, nilikuwa nauliza kitu kimoja. Ndio. Tunaanzia mashariki au tunaanzia magharibi? Swali lako kijana ni zuri sana. Tutagawanyika makundi mawili hapa. Kundi A watakuwa mashariki. Yes. Kundi B watakuwa magharibi yetu. Sawa, ushakuelewa teacher? Ndio. Kwanza kazi sasa. Teacher, haina shida. Okay. Naomba nisome majina hapa. Kuna kundi A. Kwa unakaa kundi A mnakaa hapo. Ndio. Kuna Maurid Jumanne. Kuna mimi Ryan Michael. Kuna Margaret Sita. Kuna Donald. Kuna Juma Kazungu. James Emmanuel. Kundi B, Mariam. Baraka Juma. Mayala. Maxi, Michael J. Sawa jamani, mimi naomba ambao tunaongozana nao naomba tuanze sasa shughuli yetu. Okay. Ndio tunapita huko. Sasa jamani, tunaonana baadaye. Safari njema mwanangu. Haya leo. Tuko pamoja mwanangu. Haya basi. Napenda sana baadaye mwanangu. Yeye tumeshafika. Kama nilivyo hoteli. Sasa mtu ambao tunaanza nao ni mti gani? Mtu ambao tunafikiri lamani sunayo. Ndio. Na maelekezo nimeshawapa kabisa kule kwenye kituo cha awali. Ndio. Na sipendi kuniuliza tena swali wakati lamani unayo wewe mwenyewe. Ndio. Kwa hiyo wewe kilichokuleta hapa ujitahidi ufaulu. Sawa mwalimu. Lakini mwalimu, si ungetuelekeza tu, maana tumekuja wote hapa. Na wewe unajua vingi, na maana umesoma vingi kuliko hata sisi. Sitawaacha sababu mnapokosea bali mnaniuliza maswali ni nawaelekeza zaidi. Twende. Naweza tukaendelea. Naweza
tumeshafika hapa. Natakiwa tufuate maelekezo kama tulivyopewa. Afu wewe hizo bangi zako kushakatazwa. Afu kweli wewe. Kwani hapa kuna mwalimu, si kuna viongozi kila mtu. Hata kama bana. Tupe maelekezo tu. Okay. Lakini unakumbuka masharti ya mwalimu. Maneno mengi ya nini? Wakaachana naye. Sasa kama Ramani anapotuelekeza hapa. Au tulipopewa maelekezo ni kwamba hapa tunaanza na masomo. Kuna matunda tunaenda kuyatafuta huko polini, lakini pia kuna miti tunaenda kuiona. Sawa. Na kuna baadhi ya wadudu tunaweza tukaona huko polini, nitakuwa na wenyewe tuwafanyie uchunguzi fulani hivi, sawa? Nadhani tumeyasoma yote. Ngoja kwanza basi nani mwalimu. Hivi wale tunaenda kupatana nao kweli? Hapo tunaonana kwa sababu si tuna mawasiliano mwasasi hapo. Okay, jamaa usikoe basi mwanangu huko kuzuri. Basi ndio ndio mazingira yenyewe ndo haya hapa. Wewe harufu. Niacheni ile ganja. Maona. Ila mwalimu kakataza hii. Mwacheni bwana, kila mtu kaja kwa manufaa yake. Sawa sawa. Kila mtu kaja kwa kutafuta kitu ambacho kitafuta yeye mwenyewe. Kwaona haya ni manufaa. Sawa nao na kasirika kila kitu. Tusikasiriane jamaa, tusikasirikiane. Nini? Acheni woga. Woga woga tu yani. Ah, give me something to go, bro. Hey. Hebu shika hapa, shika. Unataka kufanya nini? Tulia. Nipigie Juma nimuulize kosa ni gani. Mimi wangu. Oh. Nini? Mtandao hamna au shike bisa mtandao. Sikia. Hebu tukawatafute, tukawatafute. Wapi? Tukaone huko alikokimbilia huko. Yeah.
Unaona? Kabuluzu weti. Huyu kaenda huyu. Yaani kaenda huyu. Kwa tunafanyaje? Tuwatafute wenzetu. Nijaribu kuwapigia. Mtandao. Je. Ah. Hapa tumekuja. Ah, Mungu wangu. Wewe twende hivi mimi siwezi nirudi. Mimi hapa twende. Ni. Ah, wewe nani? Kina nani? Njoo hapa wewe, njoo. Sogea hapa. Na nini nyinyi? Kule mtu kafa. Wewe ina kwa nini huyu naogopa mimi huyu? Wewe vipi? Acheni basi masiala, tulieni basi mjadili ambayo yanatokea tunajadili. Bwana, unaliona nini begi? Lakini mimi sililiwaambia kabisa tusije. Wewe niambie basi kuna kitu ambacho kimefanyika. Unaliona nini begi? Ile begi la James. Unasemaje? Begi la James tumefika kula ndikoona kama mtu ameburuzwa hivi. Kwa James unamaanisha tuko naye? Ndajua sasa. Sasa unaambiwa jamaa amekupa afu tena wewe unapata nini sasa unapata? Yaani umekuta pale damu, alafu kuna begi pale, alafu kuna kama mtu kabuluzwa. Bado tunafanyaje sasa? Dai! Wewe bwana, unatishana nini? Nyembo. Tibu. Ticha yuko wapi? Ticha yuko wapi? Ticha. Ticha. Wewe sikia, hebu kaa. Simeangua yenyewe haina mtandao hapa. Nisikilizeni. Hapa sio pa kukaa. Yes, kule achana kule. Vipi tena wenzenu wako wapi? Ndio nabo tuona hivi. Na mwalimu. Hatujui. Tuulize Mage yuko wapi Mage? Mage yuko wapi? Mage unauliza Mage mwalimu yuko wapi? Nenda na Mage. Yuko wapi Mage? Max yuko wapi? Mage siondoka. Mage. Kuna sehemu nimemwacha tu huko nyuma lakini yupo. Wapi sasa? Hajapata simu wote. Ya Miss niwaambia tusije. Kwa sikiliza ni mambo. Hilo begi si la James. Jamani, hebu ngojeni waambie sasa. Tayari. Tayari hadi sasa ngojeni waambie. Kesha kufa. Unaona ni begi? Unaona damu? James anaweza kuwa atuko naye. Kwa sababu basi hapa na nyinyi unajua. Sio unaona ni damu hii hapa. Sikieni waambie, tulikutana jamaa njiani. Jamani, amebeba shoka hivi. Sikieni basi. Unaona? Lakini namwambia hapa sio pa kukaa. Hebu ngoje nitafute mtandao, hebu sikieni. Mtandao wa kuondoka. Umeshanuka hapa. Hii pole pale mwenyezi juu ametuuza. Ila mnasema James yuko wapi nyinyi? Unaniambia nakwambia begi hapa nimelibeba mimi na unaona kuna damu kabisa. Alafu ukiangalia pale njiani tulikutana na jamaa ameshoka anashoka hivi. Sikiliza, tusifanye mzaha. Sipale hivi. Tuko tafute wengine, twendeni. Wapi? Twendeni huko. Wapi sasa? Simnifuate mimi. Fuate kiongozi. Ni mata simu yangu. Siachane, siachane. Tuondoke. Twende. Amnaingedwa kwa. Twende. James yuko wapi? Watu na Neema wako wapi? Amejakufa. Neema yuko wapi? Mwende amejakufa wote. Tuondoke basi unajalia nini sasa? Jamaa sasa. Sasa ukilia ndo msaada ukulia. Tuondoke. Sasa ukilia ndo watarudi. Amnanye mnasema tu. Nanyuka basi tu. Twende. Nanyuka basi tuondoke. Nanyuka basi. Jamaa acha kulia. Mahagia chakulia jamani tupo kwenye hatari. Masana niumiza. Sio kwa kufanya nini? Nanyuka. Kasia. Tulia basi jikaze. Jikaze tondoke. Mimi na wewe mando. Jikaze.
Ondokeni huu msitu haufai. Mshike kwa kule, mshike kwa kule. Mshike kwa kule. Mbebe. Ooh.
tunaendelea hivyo sasa. Sika kidogo. Sogea hapa mbele kidogo. Chukua. Yamka kidogo. Taratibu. Sasa. Sasa hapa mbele. Sogea hapo kidogo. Hebu hivi. Ni mzito huyu jamani. Ngacheni hapa hapa tu. Wewe sikia. Sawa. Sikiliza basi. Unajua mazingira. Sio mzuri lakini hapa afadhali kidogo sawa. Ngoja kwanza. Sasa sikia. Sikiliza. Naomba baki hapa hapa. Naenda kwa cheki kina Maxi, okay? Naenda kwa cheki huko. Usitoke hapa, chonde chonde. Usitoke hapa, sawa? Wewe hapa sawa. Sawa. Sisi tunaondoka. Sawa kuta sawa? Kwa basi na wewe. Thank you.
Wanakuja, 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 wanakuja